Asante sana senata. Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimekuja hapa kwa niaba yangu binafsi, niaba ya familia yangu na kwa niaba ya serikali ya county kusema pole kwa kumpoteza champion wetu Agnes Chebetiro. Baba Vincent na mama Diana nataka kuambia pole. Ndugu na dada wa Agnes tunasema pole. Familia, jamii kwa ujumla tunawapia pole. Piga Kokwet tunasema pole. The Athletics Fraternity tukiongozwa na Athletics Kenya President General Tuwei tunasema pole. Tunasema pole pia kwa serikali ya Kenya na tunasema pole kwa dunia kwa sababu atua world record holder. Yeye ni property ya dunia. So the entire sporting fraternity in the Republic of Kenya and globally, mimi nasema pole tukiwa hapa nyumbani. Kifo cha Agnes kikitupata kwa mshtuko sisi wote. Na siku ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameshikilia familia hii, kwa sababu ile wakati mambo haya yalitokea na tukakuja hapa nyumbani, uchungu ulikuwa mwingi sana. Na tunashukuru Mungu kwamba amewashikilia na amewapatia nguvu. Mpaka siku ya leo tumepata faraja na tuko na nguvu ya kwenda kumnaza yeye na kumpumzisha yeye. Tunasema serikali imefanya ile imefanya, but we need to expedite the process ili justice kwa familia, kwa hero wetu iweze kutambulika within the shortest time possible. Sisi kama serikali unajua familia tumesimama na nini. Kwa hivyo tunasema pole, na pia nimetuma na rambirambi kutoka kwa governor wetu wa Wasingishu, Jackson Mandago. Alikuwa ametangulia kufanya function kule Trans Nzoia, lakini ananiambia kidogo imenyesha kule ataweza kufika hapa. Amesema nilete rambirambi zake. Pia mheshimiwa John Sambu, former MP Mosop, yeye kidogo ako na homa, lakini yeye anafuatilia mazishi hii na ameniambia niwaambie familia pole sana kutoka kwake. So tunasema pole. Sisi kama serikali tuliwaambia familia tutaandamana na nyinyi katika kusukuma kazi hii. Nadhani ile kitu tunasema sisi wote hapa, wakati ile justice ya yule ambaye alifanya kitendo hii inaendelea, tunataka kuwapatia hakikisho kama serikali na kama marafiki wa jamii kwamba msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kumpoteza mtoto wetu na pia tupoteze mali yake. It is painful enough that we have lost her life. We will not allow the same person who took away her life to take away her property. That can never happen. And now that the failure of the suspect is alive, hata bila kupitia kesi mingi, I hope jamii yake wanaweza zungumza na yeye aweze tu kurelease anything that she has that belong to Agnes. Bila kufanya kesi aweze kuachilia ili maneno yendelee kwa njia nzuri. Ananuda yeye. Ki nani kunadie kidogo family na mama. Kama akoenge msatege yake si ndiye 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 ndiye. Ingen wiroto kule. Nene ni unge kule. Tukutiki bala kwa ni bane. Kali yasi mkutese kake si farilisi nite tukyoto kwa yeni family. Semangku bin muset apa? Family ni aku jodoh, agi tinggal. Tukuk jadi malam ni, kutukuk jadi dia kelakuan ni enggak otik. And therefore, sisi kama serikali pia, dan aku tu kena viewers wengi, ambaye tulikuja siku ile, tulikuja na Senator Murkomen, tulikuwa na Oscar Sudi, sisi tutasukuma sote kama viongozi, tuhakikishe ya kwamba familia hii, within the shortest time possible, are able to recover that which belongs to their daughter. Alafu yule mwingine ambaye alifanya hiyo, sheria ya nchi ya Kenya ifuatiliwe mpaka iweze kukamilika. Ya pili, bwana Kachapin, tunashukuru serikali kwa hilo wamefanya. But I think lazima pia
serikali ya national government waweze kufikiria honorarium, what is it that they will give? Huyu msichana alikuwa na support his family, her family, alikuwa na support some neighbors, alikuwa na support relatives. In the interim, kabla hata ya hiyo maneno yote kumalizika, let us find something to support this family. Hivi wakati wanapitia hiyo ugumu na kufuatilia, mzee huyu ameenda itel karibu mara tatu, mara nne, mara tano tangu hii maneno ifanyike. All that requires resources. And therefore, we really expect the national government also will step in. We as county government, tutafanya ile tunaweza, but since this was a hero, and nimesikia mtu akisema, at least the greatest ambassadors to the Republic of Kenya is our athletes. Hii Tokyo, hii Olympics ilikuwa juzi. At the closing ceremony, Kenya's national anthem was sung. Kama dunia nzima inaona, if you were to cost, how much it would take to sell a nation and have their national anthem sung globally, kwa hiyo muda kidogo ilikuwa inafanywa kule Tokyo, it will cost us billions of shillings. Hata president, akunya president wa Kenya amewahi fanya jambo kama hilo, kuweka national anthem ya Kenya kuimbwa international. But our athletes continue to do it. But when they come home, we do not recognize them. What is the problem with even appointing? Tumekuwa na goodwill ambassadors. Nasikia huyu ni goodwill ambassador. Why don't we appoint all our athletes ambao wamefikisha kiwango ya kuleta bendera kwa ya nchi ya Kenya iimbwe kule nje? Why don't we appoint them as ambassadors of Kenya so that they continue playing a role of selling the image of Kenya, lakini pia wakupate mshahara kila mwezi? Wale wako kwa police service, wale wako kwa jeshi, wale wako kwa Kenya prisons, wao tuwapatie promotion. Lakini wale ambao hawako katika salary ya serikali, why don't we appoint them as our ambassadors so that they have a retainer every end of the month? Wakikimbia, wakishinda, wasiposhinda, wako na at least pesa ya kuweza kuwasaidia ili familia zao wasiweze kukosa. I think it is something that we need to consider. And you people in the Senate and the National Assembly, Senator Cherargei, apart from motion, tujaribu kuona how do we ensure that those athletes who have taken our name as a country to that level, how do we provide a sustainable way of employing, giving them some retainer? And we can be able to work with Athletics Kenya ili mambo hayo yaweze kushughulikiwa. Hivyo, sisi kama serikali, we will continue doing that which we need to do. Kung'ang'ana maneno ya infrastructure, hapa Eliud Kipchoge training facility in Kapsabet, tunaenda kukamilisha a training facility. We know our athletes, if there is something they need, it is a training facility, maybe more than a competition stadium. So we can have competition stadiums, yes, they are good, but we need training facilities, because most of them will not compete locally, but end up having a competition kule hito. What we need to invest in is more of training facilities. And not just for the disciplines in inajulikana, but also expand to the other, many other field events. Kama vile mtu ya javelin, Julius Yego, there is huge potential in our country beyond the field, you know, the athletics. Lazima to expand na tuwasaidie hawa. Viola alizungumza hapa, and I think I agree. Gender-based violence is an issue that we need to deal with as a nation. Na Viola nakati, nataka kuambia asante, being one of our daughters, umetoa proposal, ofisi yangu, mimi nataka kuambia karibuni pamoja na familia. Even as you think about setting up that foundation, we will give our support as a county government for Nandi, and we will continue looking for friends so that the name of this wonderful lady that we have lost at this, at a point when she was just about to hit, who you at 26, amefanya hii yote, how about at 28, how about at 30? This is a life that we lost at a time when she was just about to burst into the globe and be able to give us a lot of accolades as a nation. Kwa hivyo, hiyo group tutafanya na nyinyi ili tuweze kusaidiana katika mambo haya. Kuma wameja tamba jaja amu, kimeja amesa taj, senator, Murkomen, niko Elgeo Barakwe, niko mwamutio, takia aweka nyasa, man, mese niko the president, ama liyo niko mwati family. Lakini amu jaja niki viongozi kuhungoi, amu wabu anyo kitarepke ya tukun. Haa, kasi ngaleti yako mwati viongozi.
Kongaga, December, ini buka asih dikit ini mah. Eh, asih dua tisu ini, dua tisu ini dah sah kita. Agar semua yang rapi ter. Kita tunggu misi. Ngeta lagi kau ikut, kau tak tiga, kau lihat final aku, kau lihat pelawak macam jam dua kau ni. Tapi aku ingat buah material. Aku lama jauh kiri tunggu, mana ada material yang terangkali aku jauh kiri tunggu. Pada gele ya sama kita dia dah jam ku was was ini. Kigiro tine nak tutum giro tine kau batum dah tahu ni dia nak korang mungkin. So kagir ale ukan na batu sisi ni juga kita ni kalau arah kita ni juga batu sisi ni kau sah kita. Cinta netai niki kondam kau ngerti aku yang dah barabar aku limba itu. Dia tahu kita semua tu korang ada yang ada korang. Sikit dia buat lagi, dia kenyang dia buat lagi. Jangan nak kau hargai tu sebab orang ni, aku kita semua jadi tak orang dapat hargai tu. Saya itu, aku ngasih tapi orang ni kamu sangat show. Kau ni hargai tu, lagi nama tu lah. Kalau kamu tidak ni, kau naik tu lagi. Rocky ni ni naga itu, tu dia nak orang ni. Baca kita awas ke, kita semua dalam. So, kalau kita bangkar dia ni juga ni, ini rosak ni aku tosha. Semua betul malian, tak ada. Ini tu tu dah lama ni. Lagi lihat gitar, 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 lagi kan tu boleh gitar. Lagi jumpusan, aku mata. Kita ni gitar, lagi asal malas ke boleh je kemiu. Sawi ini, elas ke, aku ini dia. Fabio lagi ini, aku malas ke, kemiu ke ini, lagi ni gitar tumbe. Kamu mau tumbe, tinggi mah boleh je kemiu. Tumbe, kamu sawi ini, ini muzik. So, ayah, kita ni enggak sampai ke tujuh orang. Kita harus awak. Mas, sebentar. Murkomen, karibu weze kutoa rambirambi. Tukaribisha seneta Murkomen, karibu sana.